wala furugu ndani yake. Lakini pia nitumie fursa hii kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie nao kila la kheri. Ndugu zangu Waislamu, tukio hili ni moja kati ya matukio makubwa ambayo yameacha majonzi katika nyoyo zetu. Yameacha majonzi makubwa kwa sababu aliyefariki kwa upande wake yeye mwenyewe alikuwa bado ana matumaini ya kuendelea kuishi, lakini pia hata kwa upande wa familia, mama yake, babu yake na ndugu zake wa karibu, na wenyewe bado walikuwa na matumaini makubwa kwamba wataendelea kuishi na ndugu yetu. Lakini hata jamii ambayo iliyokuwa imemzunguka na yenyewe pia ilikuwa ina matumaini makubwa kutoka kwake. Lakini hata mzazi angelitamani kwamba yeye aondoke huku akimwacha mtoto wake anaendelea kuishi. Lakini ni utashi pekee wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio ambao umekuja kutoa maamuzi sahihi. Na yeye anatambua ni kwa hekima gani ambayo imepelekea kumtanguliza yeye na kuwaacha wengine. Kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ambayo ni hadithi mashuhuri, inasema kwamba atani ati min indi rabbi, nilijiwa na mjumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faqala liya ya Muhammad, akasema kunambia ewe Muhammad, aish ma shi'ta fa innaka mayyitun, ishi unavyotaka, lakini itakuja siku moja kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatenganisha mwili wako pamoja na roho yako. Lakini wa'mal ma shi'ta fa innaka mujzi'un bihi, fanya chochote unachokitaka, lakini utambue katika kile unachokifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa kwa kadri ya amali na matendo unayoyafanya. Lakini wahbib ma shi'ta fa innaka mufariqu, penda unachokitaka, itakuja siku moja utatenganishwa na kile ambacho unachokipenda.
lakini wa'lam anna sharafa almu'minu qiyamuhu bil-layli, hadhi na heshima ya mtu anayemwamini Mwenyezi Mungu ni kufanya ibada. Sasa hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba unaweza ukawa umezaa, ukawa unampenda sana mwanao, lakini mwisho wa siku Mwenyezi Mungu akakutanguliza wewe na akamwacha nani? Akamwacha mwanao. Au akamtanguliza mwanao na akakuacha wewe. Na mfano ni kama vile mwanamke ambaye amepata ujauzito, halafu akasumbuka na ujauzito ndani ya miezi 9, akiwa anataraji kwamba atakwenda kujifungua mtoto wake kwa usalama kabisa. Lakini mwisho wa siku inapita kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mama anafariki na anamwacha mtoto akiwa mchanga, au mtoto anafariki na mzazi anapona, aidha wanafariki wote wawili. Sasa imagine kwamba mzazi amelea mtoto wake kwa machungu makubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyazungumza katika Qur'ani. Anasema qutila al-insanu ma akfara min ayi shay'in khalaqa min nutfatin khalaqahu faqaddara thumma as-sabila yassara thumma amatahu faaqbara thumma idha sha'a anshara kalla lamma yaqdi ma amara. Anasema amelaaniwa huyu mwanadamu kwa kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ameumbwa kutokana na nini? Ameumbwa kutokana na manii. Kisha Mwenyezi Mungu akamkadiria, akampa uwezo, kisha baadaye njia yake ile ya kutokea mtoto ikalainishwa, mtoto akatoka ila hali yuko katika njia ya salama na amani. Kisha baadaye akakuwa mtoto huyo, baadaye anakuja kufariki. Thumma amatahu faaqbara, lakini thumma idha shaa anshara, pale Mwenyezi Mungu atakapotaka anamfufua. Kalla lamma yaqdi ma amara. Sivyo tu, matarajio haya yote anayeweka mwanadamu katika umri wake mpaka anakuja kuondoka katika hii dunia, hajayatimiza yale ambayo aliyoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mzazi anakuwa katika sura ya namna gani anapofariki mtoto wake? Anakuwa katika machungu makubwa, machungu ambayo tayari kwa mwenye imani anajua hii ni kadari ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na yeye hapangiwi kwamba kwa nini umefanya hivi na usingefanya hivi, hapangiwi. Lakini yote kwa mtu ambaye imani yake imejikita katika Uislamu na moyo wake umesalimika katika kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anajua kwamba haya ni majaribio. Na ndivyo Qur'an inavyosema, wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarati wa bashiris sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi
wa inna ilaihi rajiun. Tutakupeni mitihani ya aina mbalimbali itakayotia hofu na woga katika nyoyo zenu. Tutakupeni bala njaa, lakini mtaondokewa na ndugu zenu wa karibu. Ulikuwa na mume unalala naye kitanda kimoja, anaondoka, unabaki peke yako. Ulikuwa na mke unalala naye kitanda kimoja, anaondoka, unabaki peke yako. Ulikuwa na mtoto ambaye wewe umempenda sana, tathmini ya machungu yake unataraji kwamba baadaye aje kuwa ni mtu fulani atakayekusaidia, lakini anaondoka. Lakini wape bishara njema wale watakaosubiri. Watu gani? Alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ni wale wanapopata hayo majanga, wanapopata mambo yanayotia huzuni, wanasema hakika sisi sote ni waja wa Mwenyezi Mungu na kwake ni wapi. Ndio maana hata siku moja masahaba wa Bwana Mtume Muhammad walimpenda sana Bwana Mtume Muhammad na wakatamani waendelee kuishi naye kwa muda wote, lakini ilivyokuja kadhaa ya Mwenyezi Mungu ikafanyaje? Ikawatenganisha. Qur'ani inasema kwamba wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa immata au qutila inqalabtum ala a'qabikum. Au sio? Kwamba hakuwa Muhammadin isipokuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini huko nyuma wamepita mitume wengi kabla yake. Sasa ikiwa atafariki kwa amri ya Mwenyezi Mungu au akauawa, je, hilo ndilo litakalo kufanyeni, ndiyo itakaokuwa ni sababu ya kufanyeni ninyi kurejea katika ukafiri? Jibu linakuja hapana. Na yeyote atakayerejea katika ukafiri eti kwa sababu tu amefariki Bwana Mtume Muhammad, basi mtu huyo atakuwa ni katika watu waliokula hasara. Maneno haya wanaambiwa nani? Masahaba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo na sisi pia, pamoja na kwamba tulimpenda ndugu yetu, mdogo wetu, kijana mwenzetu, tunapaswa kuridhika na kujua kwamba kadhaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo imekwisha fanyaje. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Sasa yepi ambayo tunayoweza kujifunza kupitia yeye? Hii ndio lubul maudhu, ndio sosi